Mpenzi mtazamaji wa Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari. Kwanza ni muktasari wake na msomaji ni mimi Felix Daniel Kaombwe. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC, kinapinga vikali adhabu ya kifo ambapo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inaeleza bayana katika ibara ya 14 kuwa kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC, kinapinga vikali adhabu ya kifo ambapo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inaeleza bayana katika ibara ya 14 kuwa kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Dr. Helen Kijo Bisimba, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika siku ya kupinga adhabu ya kifo duniani. Amesema kuwa wameungana na watu wengine duniani katika kuadhimisha siku ya kupinga adhabu ya kifo duniani, siku ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 10 mwezi wa 10 kwa kufanya shughuli mbalimbali za kushawishi mabadiliko ya sheria hulka ili kutokomeza adhabu hiyo. Hata hivyo, Dr. Bisimba amesema kuwa Tanzania imeendelea kuwa miongoni mwa baadhi ya nchi chache duniani ambazo bado sheria zake zinaruhusu na kutekeleza adhabu ya kifo, lakini kwa sasa adhabu hiyo haitolewi lakini inapatikana kwa mujibu wa sheria za nchi, ambapo ameiomba serikali kutazama jambo hili kwa kina na ibadilishwe na iwekwe vizuri katika katiba mpya. Mradi wa ujenzi wa boya jipya lijulikanalo kama Single Point Mooring, SPM, pamoja na miundombinu ya usafirishaji mafuta umepunguza kwa asilimia kubwa msongamano wa meli kushusha mafuta bandarini. Kaimu mkurugenzi wa mawasiliano mamlaka usimamizi wa bidhaa, Bi Janet Luzangi, amesema hayo wakati akiwasilisha maendeleo ya mradi huo kwa wananchi, ambapo amesema mradi huo ulianza toka mwaka 2010 na kukamilika mwezi Novemba 2012 uliogharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 7.5 sawa na shilingi bilioni 113 za Kitanzania. Hata hivyo, ameomba wananchi wote kushirikiana katika kulinda na kutunza mradi huo ambapo umegharimu serikali na mamlaka fedha nyingi ili kuweza kuleta manufaa kwa uchumi wa Tanzania. Ufanisi au mafanikio tangu tumefunga boya hili tunasema ni mkubwa sana.
na umepunguza kwa kiasi kikubwa sana msongamano wa meli za mafuta uliokuwa katika miaka iliyopita. Msongamano huu wengi mnajua ulikuwa ni kero kubwa sana kwa wadau, hata watumiaji mbalimbali na waagizaji wa mafuta hapa nchini. Na ucheleweshaji wa meli wakati ule ulikuwa unaisababishia serikali kulipa gharama kubwa za ucheleweshaji tunavyoziita demurrage charges, kwa sababu meli ilikuwa inabidi zisubiri kwa muda mrefu kuingia kwenye kitengo chetu cha Kurasini oil jetty. Gharama hii ambayo tulikuwa tunailipa wakati huo, serikali ilikuwa inalipa wakati huo kwa kuchelewesha kuingiza meli, ilikuwa takriban dola za Kimarekani 50 kwa kila tani moja ya mafuta. Sasa tangu maboresho ya SPM, hilo limepungua au kuondoka kabisa, na endapo panatokea ucheleweshaji basi ni kidogo sana. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo yamekuja baada ya kupunguza siku za meli kusubiri kwa zamu. Tangu zamani ilikuwa meli zinasubiri wastani wa siku 45. Sasa hivi ni siku moja meli inaingia. Kwa upande wake, Captain Abdul Mwingamno amefafanua jinsi ya mradi huo ulivyorahisisha kuingiza kupakua mafuta bila kuweka foleni bandarini. Kuna mgomo wa magari, maroli ambayo yanachukua mizigo, yanahamisha mizigo kutoka bandarini na kuyapeleka nje ya bandari. Lakini kwa upande wetu wa kitengo cha mafuta, mpaka sasa hivi hatujaathirika kiasi kikubwa, kwa sababu sisi meli zetu zinazokuja pale KOJ au SBM zenyewe zinapakua mafuta moja kwa moja kupeleka kwenye matenki ya makampuni ya mafuta, kama vile mafuta yaliyoagizwa na Oilcom moja kwa moja yakishuka melini yanaenda Oilcom na yanokwenda Gapcon hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi hatupakui moja kwa moja kwenda kwenye maroli. Na hawa watu wa mafuta kawaida, kabla hawajaita meli, kabla meli haijawa tayari kuwapelekea mafuta, kwanza wanakuwa na kitu kinachoitwa allege. Allege ni ile nafasi ambayo wao wanaweza wakapokelea mzigo. Then kila kitu kishakuwa sawa sawa, ndio sisi tunapeleka meli pale KOJ au SPM, tunaanza discharge. Kabla ya kumaliza Jionee Habari kutoka hapa Sibuka Maisha, huu tena muktasari wake. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kinapinga vikali adhabu ya kifo, ambapo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inaeleza bayana katika ibara ya 14 kuwa kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Mradi wa ujenzi wa boya jipya lijulikanalo kama Single Point Mooring SPM pamoja na miundombinu ya usafirishaji mafuta umepunguza kwa asilimia kubwa msongamano wa meli kushusha mafuta bandarini. Na huo ndio mwisho wa Jionee Habari kutoka Sibuka FM. Jina langu ni Felix Daniel Kaombwe. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Sibuka Maisha.